mambo ya kiangazi injini Kenya yetu. Ambapo nimeona kwa muda siku mbili bwana Gashagwa na bwana Rais William Ruto wanachangisa pesa ya warawara kwa Wakenya. Ukweli ya mambo ni hii. Mimi kama Mkenya, mimi kama mjukuu ya bunduki AK-47, siwezi changia serikali ya William Ruto hata ndururu. Iwezekani? Kwa sababu moja. Since 2013 kama Turkana, kama kuna county ambayo imepewa pesa mingi na national government na serikali ya Uhuru Kenyatta ni Turkana. Aweke na nok ndani. Na nok ni mlinda nani kwa serikali? Si ni mtu ya mkono ya William Ruto. Aweke ndani. Aturudishie pesa ya Turkana. Amepewa bilioni mingi ya Turkana since 2013. Atuambie hizo mabilioni alipeleka wapi? Hakuna hata bohole moja ambayo amechimba. Na hizo pesa ya serikali. Sasa aweke kwa tumbo zao, alafu mimi nikuje nichangie tena Uruto. Iwezekani my friend? Iwezekani? Hiyo iwezekani? Ukweli ya mambo ni hivi. Hatuwezi changa pesa, serikali inaniibia pande hii, alafu pia narudishia tena pesa. Iwezekani? Haiwezekani my friend? Iwezekani? Hiyo iwezekani? Hiyo ni ukweli ya mambo ambayo siwezi ficha kama Mkenya. Njaa ya Garissa, Honorable Aden Dwal ambaye sasa ni minister, awekwe ndani. Yeye ndiye alileta hii sheria mbovu mbovu ya kupandisha uchumi mbaya. Si ni Dwal? Si yeye ndiye alikuwa nini macho ya serikali akileta hizi takiopuzi, alafu sasa anawadiwa anakuwa minister. Minister ya ujinga my friend. Hii ndio serikali ambayo uniambie leo walikuwa wanaleta tax mbaya ndio wakule serikali since 2013, alafu sasa wakuje tena William Ruto alituambia hivi, wajinga wameisha na kuna mpango mwema ya kuendelesha Kenya. Sasa kwa siku ya 50 anarudi tena kwangu. Mimi nimchangie 10 bilioni. Hata nduru yanga wezi yona. My friend, Kenya iko kwa hii serikali ya Wilbaro. Nilikuambia maana ya bottom up. Kama ni 100 inawekwa double 300. Hiyo ndio maana ya bottom up. Ndio maana tunachangisha. Waniibie election, tena waniibie kwa pesa yangu niwatumie. Iwezekani? Hiyo iwezekani? Hiyo iwezekani? Kama serikali imeshinda William Samoe Arap Ruto, rais wa awamu wa tano ya Kenya, andoke kwa ofisi na bwana Gashagwa, tuende uchaguzi.